Apu, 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 apu. Mbogi yangu juu ya area mamblaina ma kunywa kama bacteria. Saa zingine wanalia niko mavitu kwa mfuko, bado mimi wangana ka kitu. Hii ni freestyle, hakuna kitu nimeandika mistari na milioni vita na kuanga fisi kupita mtaki nita nilikuanga naitika mistari na tema, bado sijai yaibika, ndio maana kila time what is the meaning to come here. Ati ubanja facts na si uongo. Ni ubonga facts na si ubongangi uongo. Ndio maana kila time tulibinja dick sister ya nyongo. Wanalianga defi wanga ubao na lakini bado kuna venye bado na wao si watambui. Wengine watalia mimi na kula mdomo, lakini kuna venye bado mimi na kupea msomo. Ai, stupid boy. Stupid boy piga migingo. Mijingo love. Shika piga na mic. Shika mic ndio hiyo. Inabidi leo ndio mimi niwakilishe mtaa mtenye amani atutumia bila. Vijana kutulia basi mic iwe silamu. Nataka kutumika. Ai, tumekataa. Pote kwa daraja hapa ndio sisi ukaa. Hii ni mijingo love. Tumetoka far. Dem days na hii tukiuza makaa. Shukrani River Bank manzee kwa kunilea. Sitawahi kuchorea hata niwe bilionea. Kipaji kaninolea. Bwana unanikatia. Riverbank, inabidi leo ndefi mini wakilishe mtaa mtenye amani atutumi mabila. Vijana kutulia basi meki we silamu. Nataka kutumika. Ai, tumekataa. Pate kwa dajo hapo ndo sisi uka. Ini migingo love. Tumetoka far. Dem days na hii tukiuza makaa. Shukrani Riverbank manzee kwa kunilea. Sitawahi kuchorea hata niwe bilionea. Kipaji kaninolea. Ah, Riverbank mina jua unakea. Ah, migingo love. Riverbank. Migingo love. Riverbank. Migingo love. Riverbank. Migingo love. Riverbank. Mina dive. Ah, Mr. Pingo, mina jua bado we ni msanii, lakini kila time bado ni kismoke majani. Wanalia life fit, life bila ilani. Jamani, samahani namna gani, hali gani. Ai, wanalia bado mina weza dance. Valesi ya menishow, manze ni dance. Ini freestyle, hakuna kitu nimeandika. Mistari na tema bado utadhani joni vita. Kwa game niko fast, utadhani mini cheater. Na kwa ngafisi ni Peter. Ah, mi wanga mcrazy. That's why wananiita cheesy. Siwezi piga collab na msanii kana zizi. Juu wao ni wasanii wako old school. Kama Nameless, yeye mwenyewe ni mless. Hata Nyashinski, Calligraph Jones tuliruka hizo cons. Hata Octopizzo wote tuliwabare. Lakini bado tu tumeweka chini. Lakini si unajua mimi ndefi. Bazenga da di ulizie utaambiwa. Pakuroga ni matopo tadhani nimelaniwa. Lunch siku ni matokeo siku kuchakulaliwa. Kanalia nikatoka kuna mchezo kuzaliwa. Ganjigaji anji mabola hawakaji na siku ingia tindefi ya mekuanga mtiaji kipata pesa anaspend tu kwa bangi ya wajiku na basic need kama vile maji.